Wanaambiwa, wanangu, nataka mnitumikie, nataka nitembee pamoja nanyi, nataka nifanye kazi pamoja nanyi, nataka niwafanikishe, nataka niwabariki, nataka niwape vitu vizuri. Wanatoka Misri wanaenda kwenye nchi ya Kanaani, lakini katikati ya safari zao hawa ndugu, utii na unyenyekevu kwao haukuonekana. Wanaingia kunung'unika, wanakumbuka kurudi Misri. Mungu anasema kwenye kitabu cha Kutoka ile sura, kitabu cha Kutoka ile sura ya 33, kitabu cha Kutoka sura ya 33, kitabu cha Kutoka. Mungu anamwambia Musa, anamwambia watu wana shingo ngumu, alafu anasema nikiambatana pamoja nanyi dakika moja nitaangamiza. Na tunaona kwa maombi ya Musa, wakati anaomba anamwambia Mungu, uso wako uende pamoja nasi, uso wako usipoenda pamoja nasi usituchukue kutoka hapa. Mungu amekuita kwa uzuri kabisa ili uweze kumtumikia. Tunaye safari ya kumtumikia Mungu, na sio safari ya lelemama, ni safari ya kukaza mikanda, ni safari ya kutokuikana imani yako. Lakini katikati ya safari tulio nayo kuna kila aina ya vizuizi, kuna kila aina ya vipingamizi ambavyo vinatosha kabisa vijana vikatuangusha vile vitu, tukatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Na hata kama hautatoka, lakini ndani yako hauna utii, hauna unyenyekevu, utabaki kuwa chini. Kijana mzuri sana, mtumishi wa Mungu, lakini uhalisia ndani hauna kitu ndani yako. Sawa, tutakuona unapendeza, tutakuona unahudhuria na kanisani, lakini kama sio mnyenyekevu, kama sio mtii kufuata maagizo ya Mungu wa mbinguni, wewe utakuwa ni kijana wa kawaida sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza haya kwa sababu Mungu anataka kutembea na vijana watiifu, anataka kutembea na vijana wanyenyekevu, mahali ambapo tutakuwa tunanyenyekea na kumtii Mungu. Tukienda mahali popote pale, Mungu anajifunua kama niko kwetu. Mungu anajifunua kwetu kwa ajili ya kuonyesha watu ya kwamba huyu ni mtumishi wangu.